Hello, naongea na mama Kemanu. Ndio ndo mimi. Sasa mama, kuna shida hapa. Shida gani? Ulimpeleka mtoto wako daycare? Ndio, nilikuwa nimempeleka. Ulimpeleka daycare, si ndio? Eh, nilikuwa nimempeleka. Sasa amepata ajali na akagongwa na bodaboda. What? Mtoto wangu. Na sasa yuko wapi? Usilie mama, mtoto wako yuko hali mahututi lakini kuna suluhu. Suluhu gani? Pesa inatakikana haraka atibiwe. Tuko huku Bima Hospital. Pesa anga? Na mwalimu wake yuko wapi? Ako hapo ICU na mtoto. Senda amenipa simu yake nikupigie ndio tume pesa tulipo hospitali. Anataka pesa ngapi? Ni 15,000 ndio inatakikana. So tuma kwa hii namba alafu kuje huku unatakikana. Ah sawa, naja hivyo. Pole mamake, singeweza kukuambia uje uchukue mtoto shuleni, alikuwa simu yangu imeibiwa. Imeibiwa? Eh, imeibiwa hata ndakwenda safari kumfanya swim swap. Mama yo, pesa yangu.